Acha mtoto wa Poluisi nimerudi. Sasa nilikuwa nataka kusema hako hii. Wewe umekaa kwa Maarabu miaka yako ngapi? Mbili. Nilikwambia ukikaa kwa Maarabu ukipata kitu unaweka kwa mdomo, unaweka kwa mdomo. Usipate kitu ya Maarabu unaweka kwa kabaki, unaweka kwa bag. Chukua kitu yenye iko unseizable. Unseizable ni vitu yenye uwezo kuona na macho. Yaani kama chakula ukiweka kwa mtu kwa tumbo, ukiweka kwa mtumbo, huwezi kuona, Mwarabu hawezi kuona. Lakini ukijua, ukipata kapeta kwa Mwarabu unaweka. Ukipata ro sijui nini ya Mwarabu unaweka kwa kikapu. Ipa kitu yenye unaweza kuipa wa kutangaza kwa video. Ama kutangaza kwa TV. Ama ukiweka kwa mtandao. Unaipa kitu yenye inaweza kutoshana na takataka. Nyinyi yake nyinyi mmeni kasirika kwa kandi, mmeni kasirisha kandi nyinyi wa Kenya. Ipa kitu yenye inakuwa kutangaza kwa TV. Watajuaje wewe atakuwa ni shujaa? Sasa ukiipa kitu kama hii, watakutangazaje kwa TV? Nasema niko na uchungu. Sasa unapata mtu anaibia Mwarabu kitu kama hii, anaipa kitu kama hii. Akili yako si mzuri. Ipa kitu ya maana, angalia. Hata mtu anaenda miaka mbili amekaa kwa Mwarabu anaipa rudu kama uhuru. Ipa kitu ukiweka kwa tumbo, ipa kitu ukiweka kwa mdomo, kwa tumbo ukiruya kwa mdomo. Sasa ika kitu kama hii yenye inaweza kuuza shilingi 10 za Kenya unaipia Mwarabu. Sasa kitu kama hii Wakenya mko na ujinga. Sasa kitu kama hii wewe ukiipa unapeleka wapi? Sasa hata hiyo zipala yote yenye unaweka kwa kikapu yako ukienda ukifika huko airport unaambia watu umebeba nini? Umebeba takataka. Nimekasirika kwa yangu. Mtu anaipa mpaka anaipa rukundo kwa mikono. Rukundo kwa mikono anaipa. Ni wa Kenya waache kutundishia china. Unaona? Mtu anaipa na khatu kingine hata akanaanga shiba. Mtu anapata khaipata kha mtoto wa Mwarabu khamebunjika anaweka kwa kikapu. Anaweka kwa kikapu. Unaacha ujinga. Nilisema ukipata kitu wewe rusha kwa mtumbo, weka kwa mdomo. Sisi unaweka kwa kikapu. Sasa ukiipa kitu kama hii yenye inauzwa tujue ni shilingi 20 kini. Unaacha ujinga mimi. Mtu anaipa mpaka khapitiri. Kwele nini, mwana hitu wanga uwezi. Mtu anaipa mpaka anaipa na rumbeko. Sasa ukiipa rumbeko Mwarabu, hata fikiria wena mujawi. Ngali mtu anaipa mpaka anaipa mpaka. Sasa hii ni kitu yenye unaweza kuhipa, kitu yenye unaweza kuokota uko Kenya ukipita kwa barabara. Ujina kututushia jina ya Kenya jina. Iipa kitu yenye ukiipa utajua unatangaza kwa TV. Watajuaje sura yako kwa TV? Mwana, mtu anaipa kitu kama hii. Kama ujinga. Mbaka hii, yani ya kunyoho, mtu mbaka anaipa. Mwachene ujinga. Nilisema leo mbaka natamuambia. Mwachene na ujinga. Iipa kitu ya maana. Wacha kuipa kitu yenye nitakataka. Ukifika huko Jumani watu watakuuliza ulikuwa umeenda wapi? Kuokota takataka. Wacheni ujinga.